Karibu hapa Graphics TZ, na katika video hii nitaenda kuonesha ni jinsi gani ya kuandaa BP logo kama hii inavyoonekana kwa kutumia Adobe Illustrator. Bila kuchelewa, tuwe wote mwanzo hadi mwisho. Hapa tutaenda kuandaa new file. Tutaenda katika file, tutaenda new, dialog box itafunguka. Baada ya kufunguka, vipimo vyetu tutatumia 1920 pixel kwa 1080 pixel. Baada ya hapa tutakachokifanya tutakuja nitatumia stroke au nitakuja hapa, sawa, nita switch, alafu nita open stroke. Nitakuja katika ellipse hapa, nita click, alafu nita click hapa. Stroke yangu nitaiongezea white hapa niweze kuiona. Alafu hii nitaiselect, nitakuja katika edit, copy, edit, paste in place. Alafu nitashikilia shift na kudragi huku kuelekea huku mpaka ukubwa huu. Kishafika hapa nitaselect zote hizi. Nitakuja katika pathfinder hapa, au kama hapa haipo unaweza kaja katika window ukaitafuta pathfinder ambayo ni hii hapa, ukaklik ikaweza kuipanga ikawa hapa. Kwa hiyo nitakuja nitaselect zote hizi, nitakuja hapa kwenye intersect, nitaclick, nitakuwa nimefanyaje, nimeigawa hivi. Baada ya hapa nitakachokifanya, nitakuja nitaipindua hii rangi, na katika kuipindua nitakuja hapa kwenye stroke, nitaiswitch, nitaifunga, alafu nitakuja kwenye hii fill color, nitaipa rangi hii hapa nyeusi. Baada ya hapa nitakachokifanya sasa, nitaipanga hapa, nitakuja kwenye rotation ambayo ni hii hapa, kwenye rotate nitaclick. Baada ya kuiclick hapa, nitakuja cycle yetu kama ambavyo tunaweza tukaiona hapa, anchor point yetu hii. Nitakachokifanya hapa, nitakuja hapa chini, nita hold alt au nitashikilia alt, alafu na click. Baada ya click itatokea hivi na dialog box yetu itakuwa imefunguka. Nitakuja hapa sehemu ya kuandika centigrade, nitaandika news 360, nitagawa kwa 18. Nahitaji hivi vidude viwe 18. Alafu sita click kwenye okay. Click kwenye okay kitarudi kimoja. Kwa hiyo nita click kwenye copy, itatoka kama copy. Baada ya hapo nitabonyeza control D ili niweze kuvizalisha vingi. Control D, control D, control D. Itakuwa vimezalishwa namna hii. Kwa nitaviselect vyote hivi, nitaongeza size mpaka hapa. Ikishafika hapa size yangu mpaka hapa, nita right click, nitavigroup vyote. Baada ya kuvigroup, ina maana tayari tumeshakuwa na cycle yetu hiyo moja. Nitakuja hapa kwenye rectangle hili nitengeneze nini? Tengeneze rangi zetu ambazo tutaenda kuzitumia. Kwa hiyo rangi hapa nitatengeneza rangi zetu, na rangi ambazo nategemea ziwe nazo BP ziko 4. Kwa nitakuja ya kwanza hii nitaipa rangi. Nitakuja nitaandika namba hapa ambayo nitaandika 00 A 3 30. Okay. Kwa ni click okay hapo itakuwa imetokea. Nitakuja hii ya pili nitaandika 3 BB E 00. Itakuwa ni rangi yetu ya pili. Rangi ya tatu itakuwa ni yellow ambayo kodi yake taandika FFF 400. Okay, tatokea hapo. Na ya mwisho nitaandika ambayo ni white
Taandika herufi ngapi? Herufi zitakuwa ziko 1 2 3 4 5 6. Nadhani hii hapa. Kwa hizi ndizo rangi zetu ambazo tafanyaje, tazitumia. Kwa baada ya hapa nitakuja hii rangi yetu ya kwanza, nitaikliki, hii shape, nitakuja kwenye eyedropper tool, nitakuja nitaichukua hii rangi ya kwanza. Baada ya hapo nitakopi na kupaste. Nikisha copy na kupaste nitakuja kwenye eyedropper hii tool, nitaipa hii rangi ya pili. Baada ya kuipa rangi ya pili nitazoom niweze kuiona vizuri. Nitakuja kwenye engo hapa, nitashikilia shift na alt kuscale. Nitaiscale kurudi kwa ndani. Alafu nitaweka hapa, yani kwenye rotation namna hii. Nitairotate namna hii mpaka hapa. Kisha rotate nitaizoom niweze kuiona vizuri. Nitaiscale iweze kufika kwenye point ninayoitaka mimi. Sawa, hiyo. Kwa hiyo nikishamaliza hiyo, hii nitakuja nitakopi na kupaste in place. Sawa. Halafu nitakuja kwenye eyedropper tool, nitaipa rangi hii. Na yenyewe nitazoom niweze kuiona. Nitaiscale, halafu nitairotate mpaka hapa. Nitaweka hivi. Halafu nitakuja hii nitakopi tena, nitakuja tena, nitapaste in place, nitaipa rangi nyeupe. Shaipa rangi nyeupe, nitaiscale, ambao ukiwa umeshikilia shift na alt unaachia, unakuja kwenye rotation, unairotate namna hii, lakini unaizoom uione vizuri kwa sababu mistari inatakiwa iwe imelingana hapa. Nitaiscale kwa rudi juu kidogo, naona hii na yenyewe imezidi. Kwa hiyo na yenyewe nitaiscale kidogo kwa ndani. Itabidi uzoom uweze kuiona vizuri mpaka hapa. Alafu nitakuja hii green na yenyewe nitascale kwa ndani kidogo. Kwa mpaka kufikia hapa unaweza ukaona ni logo ipi imepatikana. Baada ya hapo nitakuja kwenye type, sawa, text tool, nitatype BP. Nitaiselect, nitakuja nafanyaje, nitaongeza size hivi. Nitakuja nitaiweka hapa. Nikishaiweka hapa ndani mpaka maeneo haya, nitaipa rangi hapa. Nitakuja kwenye eyedropper tool, nitaidondoshia rangi namna hiyo. Kwa itakuwa ina rangi hiyo. Baada ya hapa nitaziselect zote hizi, nitaselect zote, nitazigroup na right click hapo utagroup, au unaweza ukaenda kwenye object group namna hii. Nitakuja nitazialign zitakaa center hapa hivi. Kwa hiyo paka hapa unaweza ukaona logo yetu ambavyo imekaa. Sasa unaweza ukaendelea kuifanyia ujanja kidogo, kuipangilia ili ipendeze vizuri. Mpaka kufikia hapa logo yetu imekuwa tayari. Na ikishakuwa tayari utaisave katika format kutokana na mteja mwenyewe ambavyo anahitaji. Na ninakukaribisha katika package yangu ambayo inakuja hivi karibuni, ya package ya Adobe Illustrator kwa njia ya Kiswahili kwa beginners, wale wanaoanza. Itakuwa inafundisha mwanzo hadi mwisho kwa njia ya Kiswahili. Usisahau pia kusubscribe katika channel yetu ya YouTube Graphics TZ, lakini pia Instagram tunapatikana IMAX TZ. Asante.